Madenge ambayo alisababisha kwenda hadi half time bila bila. Wala kwa kwanza unawatanguliza Madenge. Ulijisikiaje kufungana na mchezo wa finali? Hamna kitu ambacho Steka nasikia raha kama kufunga goli. Yaani Steka akifunga goli huwa anasikia raha sana. Kwa mimi nilivyofunga nilisikia raha na umeona hadi ushangiliaji wangu. Nilishangilia kama Super Bernard Morrison, mtu hatari. Chetu namfeel sana yule mshikaji. Unajisikiaje wakati za goli lishachomolewa? Matokeo yakawa ni moja kwa moja. Nilisikia majonzi na niliona tu mpira kwa sababu dakika zilikuwa zinaendelea, tunasema tutafunga lingine. Mnaonekana kuingia ndani ya 18 na mnafanya mashambulio ya hali ya juu sana. Nikiangalia ile goli ulofunga, winga aliingia ndani na kupress. Kaenda kufunga goli. Ile ni technique gani ambayo uliitumia kimchezo? Yaani lazima Steka unazima uongezeke umalizike kwenye goli. Yaani usiruhusu mpira upite pale mbele yako. Kila ukipita pale mbele yako unaonekana wewe sio makini. Kwa hiyo mimi niko naenda na nguvu yake na muhesabia. Anavyoenda mimi naenda, anavyoenda mimi. Haiwafaa mimi kafiatua. Nikatia mguu nikafunga kamba. Unaona umeshangilia kama Super Ben Morrison. Kitu gani hasa Super Ben? Anakufurahisha Ai bwana yule mtu ni hatari. Kwanza hapa yule alifomtaja mbavu ya kulia amenicheza. Hata Mungu mbavu ya kulia amenicheza. Hapa yule alifomtaja, hata Mungu na mtume. Yule mtu sio mchezo. Kuna tukio kubwa wakati finali inaendelea, Engineer Harris alikuwepo. Rais wa Yanga. Kuna maneno alisema kwamba ameona watu wengi wenye vipaji na anatamani kuona mkiwa mnaendelea zaidi. Una comment gani juu ya neno la Engineer Harris? Lazima sisi kazi yetu ni mpira na mtu anatamani kucheza hizo timu kubwa. Kwa hiyo yani tutajikaza, tutapopata fursa ya kuonekana kucheza tutaenda kuzitumikia hizo timu kwa sababu hazina wenyewe. Wakati unafanywa mabadiliko, wapinzani walionekana kukuzomea, ukawa kama unatabasamu hivi. Ulikuwa una feel vipi? Kwa sababu ilikuwa anacheka kwa sababu wananijua mimi nani na kazi yangu wanaijua. Ndio maana pale kwa wananizomea, ila wao kimomoa wameona afadhali. Ndio maana mimi sijachukia, nikawa nacheka, akajua hapa tena nyinyi mmepona. Yaani kwa nataka niwaeke la pili. Finali aina gani? Ilikuwa ni finali aina gani? Finali ngumu nje, mtu yote anaeka nje anaona mpira anakuwa mrahisi. Lakini ni finali baba. Finali ni ngumu, ni ngumu. Naona hadi imeamuliwa. Imeamuliwa na matuta. Neno moja kwa wanao Madenge. Ni neno moja ni mwapa ubingwa. Ubingwa. Chatulia baba. Chetu. Wao ni rasi bwana, shukrani bwana, asante sana. Mimi ni mwana kani kuliko swali moja. Endapo ikatokea vilabu viwili vikubwa nchini Tanzania, nizungumzia Simba na nizungumzia na klabu ya Yanga, wewe utaenda wapi? Eh bwana, hapo pa kwenda nitapotakiwa mimi nitaenda. Ah bwana, naona umeshangilia kama stadi fulani. Yule mjamaa yani alipo hivi, akienda Simba na mimi nakuwa Simba. Akienda Yanga na mimi nakuwa Yanga. Lakini ni shabiki wa Simba.